Hello, mambo vipi? Naitwa Ilam, ni founder wa CryptoPanueli Academy aka CPA. Karibu tena katika dunia ya blockchain, ambapo leo tuna topic ya moto sana ambayo ni muhimu sana kuijua, mtu wetu wa nguvu. Kama ni mara yako ya kwanza, subscribe kwa hapo chini, nikupe siri ambayo sijawahi kumwambia mtu yoyote. Huu ni mlima wa karatasi. Hii ni white paper. Wawekezaji wengi hufanya makosa makubwa. Aidha wanaikwepa kabisa kwa sababu inawachanganya, au wanasoma tu ukurasa wa utangulizi na kwenda kuwekeza. Kosa kubwa. White paper sio waraka wa kiufundi tu, ni ramani ya hazina au hati ya kutapeliwa. Tofauti iko katika jinsi unavyoisoma. Leo CPA tutakupatia siri 5 tulizotumia kunasa miradi mikubwa na kuokoa usipoteze pesa na muda. Kama uko tayari kujua siri hii, gonga like haraka na tuanze safari hii. Kwanza, white paper ni nini? This is a $1 million question. White paper ni hati rasmi inayoeleza tatizo linalotatuliwa, suluhisho la kiufundi linalotumika, na jinsi mpango mzima wa uchumi ama economics unavyofanya kazi. Ni kama katiba ya mradi. Watu wengi wanategemea blog au tweets kuamua kuwekeza. Wewe sio huyo. Wewe ni mwekezaji anayetumia akili. White paper inakupa uwezo wa kujibu maswali makuu mawili. Mosi, je, mbinu ya kiufundi inaeleweka? Je, inatatua tatizo kweli? Hapa ni upande wa blockchain inayotumika. Lakini pili, je, uchumi wa mradi unaweza kudumu? Je, nitaweza kutengeneza faida? Hapa tunaongelea tokenomics. Sasa tuanze na siri namba 1. Hii inahusu jicho la kwanza. Siri ya kwanza ni kuchunguza tatizo na muhtasari, ama abstract and problem statement. Unaposoma ukurasa wa kwanza, zingatia tatizo gani wanatatua, ama problem statement. Mradi mzuri utatoa tatizo halisi na bayana ambalo halijatatuliwa vizuri na teknolojia zilizopo. Mfano, benki za jadi ni polepole na gari. Pili, red flag ama bendera nyekundu. Ukiona mradi unaahidi kutatua kila kitu au unaeleza tu tatizo la kiujumla, mfano wanasema tunataka kufanya dunia iwe mahali pazuri, kaa mbali, wanajaribu kukuvutia kwa maneno matamu. Baada ya hapo, nenda kwenye muhtasari ama abstract. Siri hapa ni kwamba muhtasari mzuri unapaswa kukupa ufahamu kamili wa mradi ndani ya dakika 2. Ikiwa muhtasari unatumia maneno mengi ya kiufundi usioeleweka, hapo sio lazima kwamba mradi ni mbaya, lakini inamaanisha walishindwa kufikisha wazo lao kwa uwazi. Urahisi ni ufunguo wa uhakika. Siri ya pili, msisitizo wa economics. Hii ndiyo sehemu ambayo wawekezaji wengi huruka, na hii ndiyo sehemu tunaitumia kujua kama mradi utadumu au la. Huu ni mpango wa biashara wa crypto. Mosi, ugawaji ama allocation. Angalia token zimegawanywa vipi. Swali la uchokozi ni kiasi gani kinakwenda kwa timu na wawekezaji wa mwanzo. Ikiwa asilimia kubwa, mfano zaidi ya asilimia 30 mpaka 40 inakwenda kwao, inaweza kuwa red flag. Wanaweza kuuza ama kudump token na kuharibu bei. Lakini pili ni matumizi ama utility. Token inafanya nini? Mradi mzuri, matumizi lazima yawe ya kulazimisha. Mfano, inalipa ada, inafungua huduma maalum, au inakupa haki ya kupiga kura, governance. Red flag itakuwa ni kwamba ikiwa token inatumika tu kama pesa ya mradi huo, inaweza isiwe na thamani ya kipekee. 3, utoaji na upunguzaji. Inflation and deflation. Je, token mpya zitatolewa vipi au zitateketezwa vipi kuwa banned? Elewa athari ya muda mrefu ya ugavi wa token kwenye bei. Siri ya 3, soma ukurasa wa timu na washirika. Teknolojia inaweza kuwa nzuri, lakini watu wanaoisimamia ndio muhimu. Kwanza, uzoefu wa timu. Hili ni swala muhimu na kulijua, usisahau. Angalia uzoefu wao wa nyuma. Je, wanafahamu kuhusu blockchain, uhandisi au usimamizi wa biashara? Angalia social media zao. Timu inayoficha majina yake ni bendera nyekundu kubwa. Washirika, kuona majina makubwa ya washauri au washirika ni vizuri, lakini kuna zaidi ya hapo. Siri yake ni kwamba washauri wengi hupewa token kidogo tu. Angalia kama wanachangia kikweli au majina yao yamewekwa tu kuvutia. Nenda kwenye tovuti za washirika na uthibitishe uhusiano. Ramani ya njia ama roadmap. Je, malengo ni ya kweli? Je, wameweka tarehe maalum au wameandika tu Q3 2025 uboreshaji wa mtandao? Malengo maalum huonyesha uwajibikaji.
Siri ya 4 ni epuka lugha ya hyperbole ama maneno ya kujisifu kupita kiasi. Kuna lugha tunaita hyperbole. Ni maneno ya kujisifu kupita kiasi. Hii ni lugha ya mauzo, sio ya kiufundi. White paper nzuri huwa makini, ya kitaalamu na inalenga katika ukweli na data. Red flag itakuwa ni maneno kama tutakuwa wa kwanza, tutabadilisha kila kitu, wawekezaji wote watapata faida kubwa. White paper sio brochure ya mauzo, inapaswa kuwa makini. Uchambuzi wa kiushindani, hili ni swala lingine la muhimu la kuangalia. Je, wamezungumzia washindani wao na jinsi wanavyowazidi? Mradi unaodai kwamba hauna mpinzani au hauhitaji mpinzani unaweza kuwa na upofu na unakwepa uhalisia. Siri ya 5, fanya a control NF. Hii ni utafutaji wa haraka kwa maneno haya. Hii ni siri rahisi lakini yenye nguvu. Unapofungua white paper, fanya utafutaji wa control NF au CMD NF kwa maneno machache muhimu. Decentralized. Je, wametumia wapi? Je, mradi ni kweli uongozwi na mtu mmoja au ni neno la kupamba tu? Lakini security, usalama, vipi wanalinda mtandao? Je, wameeleza mfumo wa kiufundi wa usalama wao? Pia kuangalia riski, mradi wa kweli lazima ukiri kuna hatari. Ikiwa hawataji hatari hata moja, wanataka kuaminisha maneno mengi. Kwa kutumia siri hizi 5, sasa una jicho la uchambuzi zaidi ya 90% ya wawekezaji wa rejareja. Sasa wewe ni mwekezaji mwenye akili. Tumekuletea zana hizi za kufichua siri za white paper. Wajibu wa CPA umekwisha. Sasa ni zamu yako. Kama video hii imekupa hata 1% ya ufahamu, gonga subscribe na ubonyeze kengele. Lengo letu ni kukusaidia kuwekeza kwa uhakika na kuepuka kutapeliwa. Acha maoni yako hapo chini, utuambie white paper gani unataka tuichambue juma lijalo. Hadi video ijayo, asante sana kwa kutazama CPA.